Mbira Mbira wakusipiwa nchubi kwa mahae chui yana malandazi Kilala kenda ukizana ubabuwa kanta fundani mateke Chubi yana ubabusi ni mambire esho chubi muna manye Akianza kufoya ni kulalama jumba ya kute na nukato na nukwa ufumba na nukato na nukwa marashi nikilala kukita jumba ya kute miminda iko tabama nangite flo ya ngirene mfereji hude ya kue kuoya barabara ya ngite maramwe kute wa usari anangu nina shomesha simu muhaka university mangachuri wa kuzaki ama pesa ya PDF inatengeza jesine nize na usamu na manya ya kuna manya na shajima au mahukenga pesa ya CDF vizini ya kujengewa sipitali masikuli barabara upande wa usalama jo kujengewa shikari barabara chara vizyo ya mabonde mabonde na mirima sikuli unajenga na harambe sipitali ya serikali nisafu kukwe iyo shida pesa ya CDF muna bagira matumbo wana kuzawasi ni haasi nukata uza serekale ya kaunti fikare ni ya gafa na kamare sumana sena hae wana wasima afiki sewa shahiri ewe nda sumurira mimi ni zakala chuvi ngongongo nyumba ya gude nyumba ya gude na nukato kala ni usiku tulo na malakulaga nyumba ya gude na nukawaranyie chuvi ya kipata ndasi ya senangwa ya kilala kukichani kwa lagaze kala ninenda chuvi wanga nyumba ya gude kaila likawe na nukamazi na saha urugisha kiza julo anasiku nyumba ya gude na nukamarashie juno wakati udafika ndugu sangwe ndia nasi anzangu na mwambira juno wakusikiwe michuvi kwa manaye chulia na malandazi kilala kenda kiza na ubaguwa kanta ya fundani mateke chulia na ubaguzi ni mwambire esho chuvi muna manye akianza kufoya ni kulalama nyumba ya gude na nukato na nukofumba na nukato na nukamarashi nikilala kukita nyumba ya gude mimina ipo tabamba nangize fulo ni rehe mfereji gude atuwe kuwaya barabara.